Juma Mgunda wanamtumia kipindi cha nyakati ngumu. Mambo kiharibika ndo anakuja akae kwa muda kisha aje kocha mkuu. Sasa unakosaje imani na mtu ambaye unaona kabisa kocha mkuu akiondoka bado unarudi kwako? Imani inakosekanaje? Unajua imani ni mazoea na matendo. Mara kadhaa hivi virabu vimekuwa vikitumia wakocha wengi wa kigeni katika nyakati nzuri. Kipindi ambapo kifanya usajili na timu inapokuwa kwenye michuano mbalimbali. Wanapomtumia Mgunda wakati huu ni kipindi cha nyakati ngumu. Na utaona nyakati zote ngumu lazima atakuwa na Mgunda wanamtumia. Lakini kipindi ambapo wanajiona wako sawa sawa lazima tutatafuta kocha mkuu katika sura hii. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wanashindwa kuaminika katika mazingira mazuri. Na ndio maana makocha wetu wengi kuna wakati tunasema tunawashushia heshima zao kwa undermine kwa sababu wanatumika katika mazingira magumu. Kocha hana resources za kutosha. Anakaa na timu. Mkishajikuta mna utayari mnaleta kocha mwingine mkubwa anakuja. Lakini ukijiuliza labda tofauti nini? Umeanza kutaja takwimu. Mgunda pindi anapokuwa na timu huoni ubaya katika timu. Anafanya vizuri. Takwimu zinambeba. Lakini shida inakuja pale pale kwamba kuaminika katika matukio yenye muendelezo ndio ambako virabu na viongozi hawana jicho hilo. Lakini pia wanashindwa kufahamu pia hata viongozi wa hizo timu kwamba kuna wakati mnapokuwa mnatengeneza hawa makocha wazawa wanapokuwa na wasifu mzuri vile vile inapunguza gharama kama makocha wa kigeni. Sasa huu lazima uwe ni mkakati wa muda mrefu kujengea uwezo na rasilimali zenu. Sasa kwa bahati mbaya kila mtu anakwenda na matukio na pia ni fashion. Unajua vilabu yetu hivi unapokuwa una kocha mzawa mwenzako na kocha wa kigeni inaonekana kabisa wewe timu yako haina uwezo. Na sote tumekubali hilo. Ndio maana kinatokea sio kwa bahati mbaya. Ni tabia na utamaduni tuliojijengea wa kutokuthamini vitu vyetu na kuvijengea ubora, kuvijengea uwezo ndio tupelekea Fatma tunakwenda kuangukia huko. Lakini ukweli unabaki pale pale, si kwamba Mgunda utakapompa resources bora, mazingira yale yale mazuri ya kufanya kazi kama ambavyo tunaoheshimu makocha wengine, atakwenda kwa uzuri. Na kwa mfano mdogo, wakati fulani walikuwa na Pierre Rechantre hapa. Ndio. Pierre Rechantre ukosoaji wake wa kwanza tukaenda kwenye mazoezi hapa tunatumia mipira michache. Lakini kabla hapo kuna kocha mzao alikuwa anatumia mipira hiyo hiyo. Inaonekana sawa. Haraka watu wakapeleka resources kwa Rechantre. Lakini hao makocha wenyewe wazawa wanaonekana kama bwana hawa ni spare. Na wao wana kitu kimoja. Kuna watu wanatamani wawagomee lakini wanashindwa kugoma hizo kazi kwa sababu moja. Unapokutana timu kama Simba, mishahara wake ni mkubwa kuliko timu yote ya ligi ya kwanza. Timu kama Simba ya wanawake ina pesa nyingi kuliko hata timu yote ya ligi kuu ya kawaida. Mshahara anaopata Mgunda kwa Simba Queens ni tofauti atakavyoenda kufundisha timu kama Coast. Kwa hiyo kuna wakati na wao kwa sababu wanataka fedha, lazima akae katika mazingira hayo. Kwa hiyo wanaangalia zaidi fedha. Ni fedha, lakini kweli wanabaki pale pale kwamba thamani yao inashuka ama hawathaminiki sana kwa sababu tu ya tendency za viongozi kutokuamini na kuwajengea uwezo. Lakini kama tungekuwa na utamaduni wa kuamini na kuwajengea uwezo, tungekuwa tunatengeneza makocha bora kwa sababu makocha tunao. Lakini mazingira yanayofanya kazi ni dhaifu. Na utaona anaweza katolewa huku akaja huku awe kocha msaidizi. Lakini kumwamini kama kuwa senior coach akae amanage team imekuwa ni shida. Sasa nao bora watapata. Lakini sana nafika wakati basi na wao waamue kwamba jamani mimi nimechoka kutumiwa kama nini sijui kama cover la nini sijui ukiwa na shida unanitumia baada ya hapo kushamaliza haja zako hauna mpango na mimi. Sasa shida unakuta unaajiriwa kwa terms na mkataba. Bwana tunakuhitaji tukupe team wakati huu. Nawe ni coach kazi yako kufundisha. Unachoangalia ni maslahi na wajibu. Lakini unajiona kwa kipindi gani? Pale timu ambapo kama umezungumza vizuri sana kwamba timu inapokuwa katika mazingira magumu ndio thamani yangu inaonekana. Kwa sababu wewe utakaa kwa muda hapa wakati tunatafuta mtu wetu. Kwa nini? Kwamba wewe ni kama mmeniamini katika nyakati ngumu, msiniamini pia katika nyakati za raha. Sasa ni malengo ya aliyekuamini Fatma. Wewe mtu kakuita fanya kazi yangu kwa wakati huu. Sasa kwa wakati ujao na mipango yake usikwambie mbona unaniacha kwa wakati huu? Yeye ndo amekuwa na wewe unafaa kwa wakati huu mgumu. Sasa ni vipi ujipambanue ili kuwa bora nyakati nyingine? Inaweza ikawa yeye mhusika au wewe mwenyewe, nini unakitazama? Lakini kweli anaweza katengeneza masharti. Kwa mfano, wako makocha anaweza kwambia unipe mkataba wa mwaka mmoja, miezi sita, siwezi. Nipe mkataba wa muda fulani tufanye kazi. Sasa unaweza kutoa na ndio na twende tukae hapa wakati tunatafuta kocha kaa hapa. Lakini pia Mgunda ni kama sehemu ya taasisi ya Simba tu mimi naona. Yaani kwamba yupo pale kama mtumishi mwingine yoyote, sio ambaye yupo katika mazingira ambayo anakuja kufanya kazi maalum. Kwa mfano, angekuwa anatengeneza masharti labda kumine mimi nije hapa labda tuna mkataba wa muda fulani mrefu. Na pengine mkataba wetu uwe na vipengele vya kunifanya nikae au niondoke. Kwa mfano, tungekuwa na mikataba mizuri kwa makocha wetu yenye vigezo vya performance, wangekuwa wanapewa hizo timu kwa muda mrefu.